incidents as unknown terror gang unleashes fear in Matangi and Kimbo areas in Juja sub-county, with police being accused of laxity. In agony, a number of residents have narrated how insecure the area has become, with wide range of criminal activities like robbery with violence, break-ins and shooting becoming the norm rather than exception in recent days. Nikihangaishwa na mtu mwenye sijui, mtu mwenye sielewi ni nani, ananirushia bullet mara kwa mara, lasiari nirushia, ikanipita tu kidogo, ikagoga dirisha, na tena this year amenirushia ingine, nikifagia, ikaanguka bele yangu, ni Mungu tu haikunigusa. Naomba serikali tu munisaidie, mwenye anafanya hivi, ajulikane, at least nipate justice na nijue ni nini. Mimi sina deni na mtu, na sina grudge na mtu, na shindwa ni nini nauliswa. Niripoti hii case kwa Chief Camp Police, na hiyo kesi wakapeleka kwa DCI Juja, lakini tangu iende sijapata kitu ya kuniambia anything. Tana na wakora, wakanichapa, hii ni mbao nilichapwa naye, mwingine alikuwa ananishika shingo, nikapiga nduru, bahati ya Mungu wakatoroka, maana kuna watu wawili walikimbia, walipotoroka wakaninyang'anya simu, wakaninyang'anya pesa, hata sikupata pesa ingine ya kurudi kwa kazi. So mimi ninasema, kama serikali ingekuwa na uwezo, itusaidie kutransfer maaskari wa hapa, wapelekwe pengine, wengine waletwe, ili tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Hata kuna jamali wao hapa kwa mzee mwingine hapa, ng'ombe zikaenda mbili na mbuzi nane. Ikifika ni masaa ya 6 asubuhi, uwezi yani vuka kwa hii lari ukielekea upande wa Ruiru. And we hope that the residents of